viongozi wote, mimi nashukuru sana sana kwa wabunge ambao wamejitolea kuweza kufanya function ikaweze kuwa jinsi ilivyo. Yangu ilikuwa ni kuwaza, lakini mabishop wetu, Mungu awabariki zaidi na zaidi, na mkaendelee na kuongea ukweli. Party leader amesema ya kwamba don't spare anybody, pray for them, na pia msimame katikati uweze kwamba nyinyi ndio mtakaoongoza taifa hili la Wakamba. Mungu awabariki zaidi. Thank you Mama Governor, thank you for your love, thank you for your contribution, thank you so much mbunge wetu wa Kisioki, mheshimiwa Zambia ngaya mwadhimu mono naonde alama participate ye pay ni mokie, lakini huyu mwana winaoneka neno ni just as mieloba mwimbaji wetu shupavu, sijui kama alikuwa anarudi kazini, kama yuko aje tafadhali atumalizie na wimbo hapa. Karibu sana Justus Mien. Thank you.